Yes, welcome back, welcome back. Wewe ambao uko mahali hapo unatazama video hii, ya kwamba matatizo imekuwa sehemu ya maisha yako, unakaa chini unashindwa utaanzia wapi, ya kwamba wenzako wanakuchekelea vile ambavyo Ana alikuwa anachekelewa na Penina kwa kukosa mtoto. Nimekuja kukuhakikishia mchana wa leo ya kwamba Bwana anaenda kutenda jambo katika maisha yako, ya kwamba kile kilio ambacho umekuwa ukilia, yale machozi ambayo umekuwa ukitoa, ya kwamba Bwana anaenda kukuvuta machozi. Haijalishi atatumia mbinu gani, haijalishi atafanya namna gani, lakini chukua hatua ya imani ya kwamba piga magoti, anza kushukuru Bwana, maana Jehova anaenda kutenda jambo katika maisha yako ambalo hata wewe mwenyewe utabaki kinywa wazi, ya kwamba utabaki ukishangaa, utabaki ukishangaa useme kwani ni mimi ama sio mimi. Mtazamaji wangu, yale mapito ambayo umekuwa ukipitia, ile kedheli ambayo watu wamekuwa kedheli, wengine wanasema ya kwamba, wengine wanasema ni heri hata ungekaa kwa nyumba haungeenda kanisa, wengine wanasema hata ungekaa tu kwa kukikua ukifanya dhambi. Lakini mtazamaji wangu, ninakuhakikishia ya kwamba Jehova anaenda kujibu maombi yako. Bwana anaenda kujibu maombi yako. Bwana anaenda kujibu maombi yako. Wewe mama ambao uko katika ndoa, kila wakati ni matatizo, kila wakati ni kusumbuana na mzee, kila wakati mzee ni kukupiga, kila wakati uko na stress, unashindwa utaanzia wapi. Wengine mzee yako na mpango wa kando, hilo jambo linakutia wasiwasi. Ninakuhakikishia kwamba Bwana anaenda kukupa maisha mapya. Wewe inua kiwango cha imani, just believe in our God. Wewe zidi kumwamini Bwana ya kwamba Bwana anaenda kubadilisha maisha yako, Bwana anaenda kubadilisha kurasa ya maisha yako. Oh, mtazamaji wangu, oh Jehova,